basi washiriki wa high jump girls na women keep report katika ndio na kufanikia shindano. High jump participants, both men and women, report katika eneo stahiki. Asante sana. Basi mgeni rasmi, itifaki zote tajika. Shindano la mita 1500 limeweza kung'oa nanga ikiwa ni mchujo wa kwanza ukipenda qualifiers kitivu cha wanaume, ambapo sasa wakija watakuwa wanaonyeshwa bado salio la mizunguko tatu peke yake kuweza kutamatisha shindano zima, ambapo wako katika rumba moja. Wako katika rumba moja tu, lakini shindano takaro itakavyokuwa likizidi kukomaa ndivyo utakapokuwa tukiona tofauti tofauti kwa wanariadha ama katika nafasi za ubora kwa wanariadha wetu hawa. Ulinzi Sports Complex Mastakimu ya Langata. Washiriki wa high jump, both men and women, report katika eneo linalofanyikia mashindano. High jump participants, both men and women, report katika eneo linalofanyikia shindano lenyewe. Baada ya shindano hili la mbio za mita 1500 tutaenda katika shindano la mbio za mita 400 ikiwa ni both men and women. Kwako Koplo Bakari, jua hulisikii. Wewe ni mwanamanda na kule manda nasikia nyuzi ama viwango vya joto huwa vinafika kama 79. Hapa ni 22 tu. Najua ta kidogo utaomba jacket ama jozi. Asante sana. Asante sana, asante sana. Matangazo rasmi. Najivunia sana kuona wewe katika jeshi letu, vile vile kuwa mahali hapa basi na mimi kupata fursa ya kuwa pamoja na wewe ni faraja kubwa sana kwangu. Wachaji basi, kama ulivyofahamishwa hapo awali, kwamba umeanza ukiwa pamoja kabisa, lakini tajuga vile zinavyokomaa wanachana mmoja baada ya mwingine. Kwa ubora ambao unaletwa basi na wakati ama mazoezi, umri kama tulivyoongea hapo awali, lakini pamoja na maandalizi, naomba mashabiki pande zote basi fursa ni kwa basi mtangazaji mmoja bakali, unaposikia sauti ama mlio wa Thank you.